Ona kivalua. But it does not. Sa. Habari yako? Yes. Hiyo ndio njia ya kwenda ngomeni. Hapo. Sina na haja. So ile biko mbele kwa karibu na shop eh? Sawa, asante. Na kewe to weka? O mwadi. Yeda mwadi mwadi. Lakini niwe zingi kona. Ya usi uri. Hei, leba, lezi kuru kai chokitu utia bali.